Mwenyekiti, hongera kwanza kwa mchezo, mmefanikiwa kushinda bao moja kwa sifuri. Mmeanza vizuri harakati za kutafuta nafasi ya kwenda robo finali. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kupata matokeo na tunaongoza katika kundi letu. Kwa maana kwamba matokeo ya wenzetu nadhani wali sina uhakika sana, lakini wanacheza leo saa 4. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa tunaongoza, itategemea na matokeo ambayo yatapatikana hiyo baadaye. Hata hivyo mechi ilikuwa ni ngumu sana kama unavyoona. Ila matokeo ya mchezo ukishinda unamshukuru Mungu na unafurahia. Najua kabisa mashabiki na wapenzi wetu hawakuwa impressed sana na kiwango cha timu. Lakini tujue tu kwamba mashindano haya ni makubwa na ni magumu. Hivyo utendaji wake mara nyingi inakuwa na ugumu sana. Especially kwenye nafasi hizi za mwanzo, kila timu inakuwa imejiandaa hasa ili kuhakikisha kwamba wanakuja kupata point japo moja kutoka katika eneo ambalo wao wanacheza. Mmeanza vizuri na mchezo unaofuata mnakwenda dhidi ya Constantine nchini Algeria. Pengine hiki ambacho mmekifanya hii leo tukitegemee kwenye mchezo wenu wa pili. Hilo ndio jambo ambalo tumejiandaa nalo, kwa maana kwamba timu imejiandaa kwa ajili ya kucheza mashindano yote. Kwa hiyo hii ni hatua ya mechi ya kwanza, tunaenda kwenye hatua ya mechi ya pili ambayo tutaenda Algeria kama ulivyosema Constantine. Tutacheza nao na tutaona matokeo yatakavyokuwa, lakini tunaamini tutapata matokeo mazuri. Mmeanza vizuri msimu huu mpaka sasa. Mpo juu kwenye msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara, wapinzani wenu wako nyuma wanajikongoja japo pia matokeo yao sio mazuri. Pengine hiki ndicho ambacho mlikuwa mnakihitaji tangia mwanzo wa msimu na namna ambavyo mmeitengeneza timu yenu. Kama nilivyosema siku za awali kwamba hii ni ligi. Hii tunayocheza sasa hivi ni ligi na ambayo tunashiriki kwenye NBC ni ligi. Kwa maana kwamba matokeo ya mwisho ni yale ambapo ni kiasi gani cha point ambazo sisi tutakuwa tumezikusanya. Kwa hiyo kwa sasa ni mchezo wa kukusanya alama. Kwenye ligi tunaongoza tukiwa na alama 28 na wanaofuatia watacheza mechi zao. Mwisho wa siku ndo tutakuja kujua nani ambaye anachukua nafasi katika hiyo. Ila mimi huona ninastajibisha kidogo kwa wale watu ambao wana uhakika wa kushinda kabla hata ya kucheza mechi. Hilo ndo tatizo lilokuwepo. Okay, sawa. Unawazungumzia pia wapinzani wako wa karibu ambao ni Young Africans. Wamepoteza michezo mitatu mfululizo. Lakini ukiwatazama baada ya mchezo, mashabiki wao na baadhi ya watu wa karibu wa timu wanasema ubaya ubwela. Inaonekana kwamba umewaingia hadi wao. Hii ndio maana ya ubaya ubwela? Hayo ni mambo yao wao. Kwanza tuwapongeze kwa kuongoza ligi ya mabingwa kutokea chini. Lakini masuala hayo mengine wanayosema wao ni sababu tu za binadamu, kwa sababu kila mtu anashughulika na ya kwake. Sisi watu shughuliki na ya kwao, wao wanashughulika na ya kwetu. Lakini wao wakishughulika na ya kwetu, tunashughulika pamoja na tunahakikisha kwamba tunapata matokeo ya mchezo. Hongera sana. Asante sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.